أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Jana nilimaliza kuzipitia zile sababu ambazo si zote ni za kimuhimu, twaweza kudai ndizo zilochangia kiasi kikubwa kuzorotesha mahusiano yetu na Qur'an. Sawa ikiwa ni katika mahusiano ya kusoma Qur'an, au ikiwa ni katika mahusiano ya kuisikiza Qur'ani, au ni katika mahusiano ya kuihifadhi Qur'ani, kuifahamu Qur'ani na kuitekeleza Qur'ani. Sababu zile sababu zilikuwa za pili pande tofauti tofauti. Na zote tumeziona ni sababu za ndani. Ya mwisho na mkoloni naye akaja kwa upande wake, na sitoyarudia yale ndio yazungumza namna alivyopanga kuimaliza jamii hii ya Kiislamu katika mahusiano yake na Qur'ani na katika mahusiano yake na lugha ya Kiarabu. Walihakikisha kututenga na lugha ya Kiarabu, kwa sababu ukishakumtenga Muislamu na lugha ya Kiarabu ushamtenga na nini? Na Qur'ani. Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Sasa ndugu zangu, haya ni mambo mengine kuyanena ni dakika 5 au ni dakika 45, lakini kuyatekeleza yaweza kuwa miaka mitano. Yaani kwataka mikakati, ikiwa kweli sisi tuko jidiini, kama wanavyotuambia wazungu tuko serious, twataka kurudi katika Uislamu wetu, twataka kurudi katika kuboresha mahusiano yetu. Haitoshi kuja kusikiza darasa na kwamba ikishakumalizika kusikizwa hii darasa itakuwa tatua matatizo. La, darasa au semina, pia warsha. Tasikia leo huja tukafanyiwa semina kuhusu tatizo fulani, tukafanya warsha kuhusu tatizo fulani. Kazi ya hizi darasa na kazi ya zile semina ni kuleta changamoto, kuamsha hisia na kutoa muongozo wa kifikra. Sababu pia kwenda katika kukabiliana na matatizo bila ya kujiandaa kimikakati ya kifikra, huenda tukatokomea. Lakini baada ya warsha, baada ya semina, baada ya darasa, baada ya muhadhara, lazima kuwe kutakuwa na ufuatiliaji, na mengine yataka kazi. Lakini mimi imani yangu, mimi imani yangu, na ndivyo ninavyotarajia, Uislamu uko hapo hapo. Uislamu
umejali sana kitu kinachoitwa thakafa. Uislamu umejali mno kitu kinachoitwa nini? Thakafa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetaka angetuumba sisi sote mfano wa Arabu, ulimwengu mzima ashindwe. Au ulimwengu mzima angeuumba ni wazungu. Au ulimwengu mzima angeuumba ni nani? Ni Waswahili mfano. Lakini Mwenyezi Mungu katika hikima yake mwenyewe amependa kutuunda makabila tofauti na mataifa tofauti. Inna khalaqnakum shu'uban wa qabaila. Na kitu thakafa, culture, ama utamaduni, chatengenezwa na huu mgawanyiko wa makabila na mataifa. Ndio leo utakuta kuna utamaduni wa Mswahili, kuna utamaduni wa Mwarabu, kuna utamaduni wa Mzungu, kuna utamaduni wa Muhindi, kuna mpaka mwisho. Sasa, hizi tamaduni, ndani kuna mazuri na ndani kuna mambo si mazuri. Kitujio dini yetu, iwapo dini itakuja kukubaliana na zile tamaduni, na basi. Mathala leo, ngoma ya simbo ama tuyamkue kirumbizi ni ngoma ya nini? Ya kitamaduni. Lakini ngoma ile tofauti na ngoma nyingine. Mimi naja kwenye ngoma ya simbo kwa sababu nina hadafu kwenye ngoma ya simbo. Ngoma ile mbali na kwamba ni mtezo tu wa kuteza, wa kudance, ina na nini ndani? Ina na mafundisho ya upiganaji. Ina mafundisho. Hususa ukija katika utamaduni wa Kiswahili na hususa utamaduni wa Kibajuni katika masala ya simbo na kuitumia simbo, namna ya kukinga na namna ya kupiga na namna ya kupoka. Na hiyo mathala ni vitu sangine kutezwa sampuli sizo tena namna zitezwao. Mpaka namna ya kumpoka ule aweza kurusha simbo, sio akakingwa tu, akishtuka na mkononi amepokonywa hana yote. Sasa ukiangalia mambo yale, ukija ukiziangalia na hadithi huku za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anazotusisitiza tuwafundishe vijana zetu kuoga pwani, anazotusisitiza tuwafundishe vijana zetu kurusha zembe, anazotusisitiza tuwafundishe vijana zetu kupanda farasi. Lakini farasi na chembe yenda sambamba na utamaduni wa Kiarabu alioishi yeye, nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ngoma ile yaweza kuwa ndani pengine ina kiungo kimoya ama ziwili, sitaki niingie kwenye mjadala wa kifikihi kuhusu ile tarbeta inaupigwa pale ndani, ni halali ni haramu, ayo ni masala tuyawate kando. Lakini mimi naiangalia general, ni ngoma yawezekana ikipigwa msasa ina misingi ya kidini? Ina misingi ya kidini. Na ni ngoma lau katika jamii zetu zitakuzwa, zitalindwa na kuporeshwa, zaweza kuwa ni sampuli ya kutreni vijana wetu katika mambo ya kufanya nini? Ya kupigana. Kwa Uislamu haketi tu namna hii au kaupopewa na feni. Huyui kitaumana lini? Huyui kitaumana? Kitaumana lini? Sasa mimi napiga mfano huu ni kwamba wakati tunapokwenda kutaka kuamsha mambo fulani ya kidini, wazungu hutupoteza sana hapa wakija na hizi semina zao. Hutuetea mikakati iko nde ya nini? Ya tamaduni zetu. Kwa nini haturudi kwenye tamaduni zetu tukaamsha mambo yaliokuwemo yawezao kutumikia malengo yale yale? Hapa ndipo nitakapokuja mimi. Masala ya kuamsha mahusiano yetu ya Qur'ani.
si lazima tuwete mbinu kutoka Saudia, wala si lazima tuwete mbinu kutoka Irani. Kwa nini hatuziamshi mbinu zenye nakha ya Kiswahili? Mfano, ukarii wapi leo? Ukarii umepotea, ukarii. Na wamebakia ni wasomi wachache. Na mimi imani yangu, hizi mbinu zietwao kutoka Arabuni hazifikii robo ya ukarii ulivyokuwa ukiunda wasomi wa Qur'ani. Hazitoi natija. Kama sisemi hazina natija, hazitoi natija ya usomi wa kihakika wa Qur'ani kama natija zilikuwa zikitolewa na nini? Na ukarii. Ukarii ulikiunda makura, hakuna matendo. Wengine wengi katika sisi hatubahatika kuyaona makura. Kwa wale wazee wenyewe, kama siku moja hapa nimewaambia, wanazuoni walivigongewa katika zikao zile, wanazuoni katika talafudhi ya Qur'ani, katika mahariji ya Qur'ani, katika ahkam za maddi na shadda na sita na tano na nne na pa mbili na pa iqlab na pa nini, subhanallah. Hapa amu shela paka kukafikiwa wakati watu wakawa kufanyiana shere, lakini si shere za kuumbuana wala za kudharauliana. Shere pia zikija kwenye elimu, wakiambiwa kwamba paka wengine wakizungumza Kiswahili walizungumza kitajwidi, lugha ya Kiswahili wakizungumza walikizungumza kinini? Kitajwidi. Kwa nini hatuziamshi zitu hizi ambazo ni mahadhi na sampuli za umana na culture yetu? Si maendeleo mtu kuikimbia culture yake. Sio maendeleo kwamba kila litokalo nde na livai frame litakao kuvaa, livai frame ya uzungu na ya Saudi ya Irani, kwamba sisi tutaleta kulitekeleza huku. Si letu, mengine yao kwa culture yao, si hayatuhusu. Kama leo napenda kutanabahisha ziku kama hizi, Mswahili, Mswahili, sijui duniani kama kuna na mwingine, sijui, siwezi kukata, lakini ni machache, ni machache katika makabila yoyote awezao kuzitamka lugha za watu namna zilivyo, Mswahili. Subhanallah, ana kudra ya ulimi. Lugha yetu ya Kiswahili yatupa sisi kudra ya kuzizungumza lugha za wengine na bila ya kwenda kukosoa kosoa mambo. Leo msikize Muhindi akizungumza Kiarabu, mbona atashindwa mahali pazana za tasikia alif lam mim zalika alkitabu wala salim. Sasa pia hapa ndio nataka kutahadharisha. Wengine leo ukorokudirika baadhi wamesoma nde, wataka kuonesha mno wamesoma nde, mtu atoka kusoma Irani ataka kusoma wapi? Vale ndrimi zao haziko sawa katika kutamka. Lakini kwamba yata kuonesha na vala zalim, sasa leo atakuonekana watoka kusoma nde, no. Swala batin. Yako ya machatizo kama kwetu hayangia, lakini ukitoka nde Tanzania, Nairobi, wapi, utasikia kila mezongia ataka kusoma kwa mahadi ya tamaduni za watu wengine. Sisi tuna mahadi yetu kama Waswahili. Sasa hizi ni kuziboresha. Na wakalipo wawili watatu katika watu wazima wenye ujuzi wa kuziendesha zikao hizi za ukarii. Sasa kwa takikana wale wenye raghba ya Qur'ani na kutaka kuamsha wawasonge wale watu wazima wapate ule ujuzi ili uweze kurithiwa, ama utapotea, utabaki kuwa ni historia. Wako baadhi
ya watu wazima wanaoza na namna ya kuyatekeleza mahadi yake. Na hili ni mahadi yetu, hatukutabasha kile nchetu tofaa tujifakhiri nacho, si cha Sudeisi wala si cha Manshawi wala si cha Abdul Basit, ni cha nani? Ni cha Muamu. Mahadhi yetu tumeyatupa. Hono ni mfano. Hizbu, hizi hizbu za Qur'an, za Ramadhani na za Malaluti ni chombo chafaa kikuzu zikaliko, ingawa uregarega na kufifia, na ziko kwenye maeneo fulani kwa nguvu zaidi kuliko kwenye maeneo fulani, na kwa munasaba upande wa langoni watushinda sisi. Upande wa langoni katika masala ya hizbu na hata masala ya kuswali jamaa, mtu kama ataka kuhakikisha afanye mukara na afanye risala, ajaribu kutembea misikiti ya Mkomani kuanzia Tundani aye mpaka kusikilia Mnalalo na Rova, Ngie ya Nisa na Bajuri na Pumwani ya nyuma. Fanya research na utembele na uangalia dhuhuri, alasiri, swala za jamaa, watu watatu, watu wanne, watu watano, mara nyingine msikiti kufuli. Lakini ukija ukianda bandrani, ukitoka bandrani Raskopo Mikobiladi, ukiwa ukipanda yu, utaona situation tofauti. Sijui sababu ni nini yani. Pia ukiangalia katika masala ya usomaji juzu hizi hizbu, nashati ya hizbu iliyoko upande wa langoni ni akwa kuliko nashati ya hizbu iliyoko upande wa wapi? Wa Mkomani. Kama anaweza kupita kwenye msikiti utajirika watu wazima wawili usimbia na miswahafu hapo na mfungie. Kupita kule mtambuni sijui na msikiti mpia na wapi, toro kudirika pangine wazee wawili, kila hata kukunda maguu hawawezi, wamenyosha maguu kwa usomo, lakini huwezi kuona vijana barobaro yao nini wako pale ndani nani, nadira mmoja wawili watatu. Ni mikakati gani itahuisha hii? Ukarii si kitu cha kufanywa na kila msikiti. Tataka manzo kuasisiwa mikakati yake na wao walikuwa wakiipekesha vipi. Lakini hizbu ya kila msikiti. Vipi tutaihamsha hizbu? Kwanza kabla ya kuihamsha hizbu, pana haja ya kuamsha fikra nyingine kabla ya hizbu ambayo imepotea katika mwili wetu. Mimi narudi pale pale, tutaamka kupitia culture yetu, hatuamki fikra za kuletwa kutoka nje. Masala ya uratibu yamepotea sasa hivi kwenye mioyo yetu. Kwa nini misikiti kakosa wenye kuswali? Kwa sababu hakuna tena masala ya nini? Ya maratibu. Na yale ni muhimu sana. Kila msikiti una maratibu wake. Na si lazima maratibu wawe ni mantaa. Ha. Sisi tukiinukia, kuna watu walikuwa uketi Mkomani ni maratibu wa wapi? Malangoni. Kuna na watu walikuwa uketi langoni maratibu wa wapi? Wa Mkomani. Si lazima kwamba wewe uko kwenye mtaa wa Safa uwe ratibu wa wapi? Wa Safa. Ama wewe uko mtaa wa Riadha uwe ratibu wa Riadha. Muhimu uwe ratibu. Yaani muhimu kusikosekane katika jamii yetu ya Kiislamu mtu, yani kusipatikane mtu si memba katika msikiti. Wajua maana akiweko si memba maana haswali. Sasa mbona mtatatua matatizo mengi hapa? Leo kwa sababu hatuna memba wa msikiti, yani maratibu, ndio utaona hatuna wenye kusoma juzu katika msikiti ule, hatuna wenye kuswali jamaa katika msikiti ule, ndio hupita wakati ukapita msikiti imefungwa hakuna wenye kuswali. Na ule ambaye kwamba yeye ni ratibu wa msikiti fulani, mpaka ilikiwa famili nzima, leo ukizungumza famili fulani julikana msikiti wao ni fulani, tendi tu kutaya maina ya famili za watu, lakini kwa ukizungumza
Pumuani wewe wajua family za msikiti wa Pumuani ni family gani? Wao na vijana zao na zitukutuku zao na mambo yao na harusi zao na matanga yao na sadaka zao na kuna kupigwa brashi na mabiswati yote ni wale nani maratibu. Ukizungumza msikiti wa Anisa walikuwa wajua maratibu kina nani. Ukizungumza msikiti wa Raskopo wawajua maratibu ni kina nani. Ile wewe ukishakuwa ratibu wa msikiti na pale nyumbani watu wote hujua kwamba wewe ni ratibu, na wano wote lazima wakufuate katika suala lile, na wajukuu watakao kuzaliwa huwa ushaweka msururu pale nyumbani za watu kwenda wapi, kwenda msikitini. Sasa haya mambo yataka kuamshwa, lakini yataka commitment. Utamkuta mtu alikuwa unaduka languni, lakini ayua yeye ratibu wa msikiti gani, mfano Roba huko huko kwa Shabakari, mfano tunapiga, lakini yeye ni ratibu wa msikiti gani? Roba. Atahakikisha amefunga kazi yake na kipindi cha jamaa amekipata wapi? Roba. Ndio maana commitment. Atahakikisha uko mahala mpaka ikafika wakati watu huwa wana harusi kungojwa kina fulani hawayaye. Kwa sababu gani? Hawaswali hapa msikitini mwanzo mpaka waswali kwenye msikiti wao. Kisha bai harusini msikitini kwako. Baba, mimi siko kwenye kupiga debe fikira za kuigawanya jamii wala kufanya huu uratibu ni kama ushabiki, lakini ni lazima turudi kwenye mbinu hizi. Ni nani atafanya mambo haya? Ni kila mmoja. Kila mmoja sasa hivi mathalan ajiainishe min ratibu msikiti gani. Ba? Sisemi hakuna. Wachache. Wako watu wajijuao au maratibu. Lakini kuna na watu ingia hapo. Sala. Sasa ikiingia hapo karibu na msikiti, yule atakusamehe. Na hii fikira ya ratibu itakuja kutatua matatizo mengi ndugu zangu. Hawa maratibu wakisha kujulikana, sasa hapa msikiti wa Sofa mfano, imejulikana kuna maratibu ya kuswali hapa 30, 40, 50. Hawa maratibu wa hapa. Sasa hawa ndio uketi, watapangwa juzu wao ni kusoma. Hawa ndio huwekwa darasa ya kufundishwa Qur'ani, za kufundishwa nini? Tafsiri. Sasa hapa ndipo tutakuja, tukishakujua maratibu wa kila msikiti, tutakuja kwenye suala la pili. Je, kila kwenye msikiti kuna imamu ambao ni kufu ya kuweza kutatua matatizo ya wale maratibu? Maanake tukishakupata maratibu katika kila msikiti, ni lazima tupate na imamu wa pale msikitini, au kiwa imamu kuswalisha mbali, lakini kuweko na ustadhi ama shekhe ambao ataweza kukifu mahitaji ya wale maratibu wake. Sasa wale maratibu wake matatizo yao ya kifikihi watakuwa kuuliza pale msikitini. Kiwa kuna mmoja wawili watatu haipati Qur'ani, atatengewa wakati asomeshwe nini? Qur'ani. Pale kutakuwa na darsa ya kufasiriwa wao Qur'ani kwa kadri ya akili zao, na shekhe kila mmoja ataangalia wale maratibu wake. Sasa hivyo ndivyo tutakuwa. Mwisho tutakuja kujioga na mwisho ndio tutakuja kwenye kitu mnachokitaka, mnachokiita leadership. Kesho itakuwa bebe ukiutaka mui ni mpaka upite kwa nani? Kwa msikiti. Watu wote utawapata wapi? Msikitini. Na katika kila msikiti utapata jumuiko la watu na uongozi, na uketi wakashauriana mpaka mambo ya pale mtaani. Leo jamani, ni hapa mtaani kumekuwa kujenga sana. Hizi vizi wamezidi. Haya. Wazee watoe fikra, maratibu na barobaro, ambao maratibu pia pale kuangalia, basi na kutengezwe kamati ya kulinda. Iwaweza msikiti ule ukaleta suluhisho la nini? Na security pale mtaani. Msikiti ule ukishakuwa maratibu utaweza kuwa na data. Leo
hakuna kitu muhimu katika mabadiliko na katika harakati kama nini? Data, information. Leo tu sasa yao, hata sisi mustadhi upata tabu, mara nyingine upata mtu kupiga simu, sasa nataka mayatima walioko sekondari kuwa sponsor kama watatu wanne, unao? Ukaanza kuna yatima mahali. Kwa sababu ndani ya ofisi zetu hakuna nini? Hakuna data. Lakini sasa tayari kiwa kuna maratibu pale msikitini, utakuwa umeyua leo, afaa watayulikana, utakuwa uko kwenye rekodi, pale pale msikitini jamaa hapa mtaani tuna mayatima wangapi, hapa mtaani tuna nini ngapi, zitakuwa zile data ziko pale msikitini, kutakuwa na ofisi pia pale msikitini. Sasa msikiti ule utakuja kuona lele automatic, tutatua tatizo la kusoma Qur'ani sisi ha? Lakini tutakuja kujikuta tutatua tatizo la nini? Na jamii nzima. Kila mtaa utakuwa na kiongozi, utakuwa na watu waweza kuzungumza kwa sauti moja, sio masuala haya serikali huye ikatupigia mbio kila mmoja mbia, kutoka hutoka ule unena hili, ule unena hili, mwisho hutoka hatujui tunena. Kwa sababu hatuna tools. Masala ya umoya haitu mtu jamaa wajua voti ziyao takatuwe wa moya hayali hivo huya tengeneza zombo za kutufanya tuwe nini tuwe wa moya umoya unenwi kwa maneno tu kwenye jukwaa la kisiasa takatuwe wa moya hatui kama wewe unavoangalia interest zako na mwingine huangalia nini interest zake kisha ukatumia umbrella ya nini ya umoja ndo mwanzo kabla hatujenda kwenye wewe kuwa mbunge wala wewe kuwa seneta wala wewe kuwa gavana wala kuwa county rep ndo tuketi kwanza tuzungumze umoja umoja usielewe kwa sababu wewe una haja na sisi ndio tutaka umoja tuzungumze umoja wakati hakuna mwenye interest isipokuwa umma isipokuwa nini umma peke yake ndio utakao kupata nini faida. Haya ni mambo jamani ni yasikilizeni si wahi wala si aya wala si nini si hadithi ni sampuli tuloishi na jamii zetu na wazee wetu tuangalie walichokifanya tuweza kukiamsha kilichochema ni kipi na ambacho tukiona kimepitiwa na wakati tufanye nini pia sasa tukitenda. Hizi ni katika sampuli za kuboresha. Alhamdulillah. Leo Mungu ametupa na zombo za media. Leo tumekuwa na radio huwa mkuliwa za Kiislamu. Pia katika dauri kubwa media yaweza kuteza dauri kubwa kuboresha mahusiano yetu na nini? Na Uislamu na mahusiano yetu na Qur'ani. Lakini zina umuhimu zombo hizi ziangalie sana yale mambo niliyozungumza mimi ya hatari. Zisiwe ni zombo za kuleta migawanyiko na zisiwe ni zombo za kuleta migongano. Ziwe ni zombo kwanza za kumuinilisha. Mimi na nasihia hatua ya kwanza aliye msuni abaki msuni, aliye muahabi abaki muahabi, aliye mshia abaki mshia, na kabla ya mshia kumtaka msuni awe mshia, na kabla ya msuni kumtaka mshia awe msuni, na kabla ya muahabi kumtaka mwenzake awe wahabi, kwanza yeye kila mmoja anajua madhhabi yake. Kweli leo wale wanaojiita watu wa kawaida barabarani wanaojiita sisi masuni, sisi mashia, sisi mawahabu, kila mtu anamsoma, amesoma madhhabi yake kisawa sawa ameyajua ama huropokwa. Hata ni kwa maana hata kujiuliza. Kweli tunajua usuni sisi? Kweli wewe ambao unajiita ni mfuasi wa Imam Shafi, wamuelewa Imam Shafi, waielewa fiqhi ya Imam Shafi, waelewa Imam Shafi akwambia nini, akuongoza vipi, fiqhi yake imejengwa vipi, tunajua mambo haya. Wapigia debe vipi kitu ambacho wewe mwenyewe ukijui? Na mwingine hivyo hivyo.
mwingine hivyo hivyo. Apigia debe zitu, waenda kudirikana na mtu mahali, afanya mambo ambayo sisi tunayaita ni alfuba. Mathala, leo tamisano ni zitu hizo kenda kuzika wazi, sitaki kuingia kwenye madhahabu, lakini lazima zitu zingine tuziweke wazi. Leo mathala utakuta watu wengine ukwambia mishi ya hakuna si ya wamuta. Shia nidhamu kamili ya maisha. Shia kuna mambo kadha wa kadha hafanyi, mbona ya nenu ya haya? Urukio elea raha tu. Ya mtu wewe shia malemke mimi mamuta mimi shia. Mbona wewe una samaki ya sokuwa na mamba, mshia hali kama kitu una mamba. Haa, kutazi haa mamba, iya nkwa haa. Hei, koi na mandini. Shia hali ngisi. Shia hali lobster. Hawadili, ni haramu. Pesa halili kwa mashini. Mengo halili kwa mashini. Kuna zitu kata watari. Hawazi yui mazibadia. So kwa wano kizia mezani hula wipijia. E shek. E mi wana kila tu kiswali fungwa mikono. Yani we siya. Wana hizi. Sasa usiangalia tu ya kufanywa, angalia na ya nini? Ya kuwapa. Shia utoa khumsi, si zaka tu. Na khumsi si kwa tajiri, ni chochote chako kilioko benki, hata kama ni mia, huku kitumia kimepitiwa na mwaka, lazima utoe 20%. Kila mimi ya kibungu wa mwaka. Sinete mimi. Sifamika ukijadeli ya? Ni utoe. Sitajiri. Akaunti yoyote iliyoko benki, hata kama ina shilingi alfu, imepitiwa na mwaka, haikutumiwa, lazima katika kila alfu 200 zitolewe. Lazima. Kata hatari kushinda hapo? Maraji wasema, laumani, ya metaalak na khums, huku ya tolea khums, na chochote unachokitumia katika pesa zako ni ghas, yani swala bapi. Paka nguo, nisutipa. Kuna haki ya khums, yani ni maghsud, yani swala bapi. Nasa kujipidia na makanga. Lakini hatuna interest sana ya kuyua mambo haya, kwa sababu hakuna mizozo, hapa kuna nini? Kuna kutoa. Kwa ziona hizi ya zisongu sana. Siasikia kwa mbasadi, mimi kutoka nisikie bari ya kumsi mimi amua kwa shia. Siasikia mimi amua kwa shia kwa muta, ame amua kwa shia kwa jamu, na ina salateini, zile mojo mojo zile. Ame amua kwa shia kwa kasri, fisala, na siyo namna ini masala. Sasa zitu namna ini nataka kukete kusongu. Leo lao mtu enda afungua fatwa ya kwanza kwa kila marja atakwambia amalul ami bila ijtihadin wala taqdi wala taqlidin batilun. Bizani gubi fatwa. Amalul ami bila ijtihadin wala taqlidin batilun. Kishia yoyote anayeswali, anayefunga, anayekwenda haji akawa hategemei ijtihadi yake mwenyewe au hategemei marja anayemuyua ni nani, amali zake ni batil. Sasa fanya intrazi, wewe umekuwa shia, wewe mkalidi nani? Unajua wewe mkalidi nani? Wamuyua Sayyidul Khuyu kwambia yeye ni wajibu uyue. Wamuyua Sayyidi Sistani akwambia yeye wewe mkalidi Sayyidi Sistani. Wajua fatwa za Sayyidi Sistani za kwambia nini? Sijui tuko vizuri jamani ni jamani. Napenda kueleweka sana. Ndio hapa nikakwambia hii ghaugha nyingi, fujo lingi, lakini tukija tukibreak, Shia akijiuliza mimi na ujua ushia wangu, Msuni akija akijiuliza mimi na ujua usuni wangu, Muahabi akija akijiuliza mimi na ujua Wahabi wangu, kila mmoja atawata kwanza kujadiliana, arudi akete angalia some mwanzo. Sasa utakuta
hizi zombo za habari zataka zichangie kuwaelimisha watu na zichangie kuwaleta watu katika mantiki hii, zijue kwamba zazungumza na jamii ndani kuna madhahabi tofauti tofauti. Mapale huu kuja umeniuliza, mimi ni Mshia, lakini najua katika alioniuliza kuna watu si Mashia. Weleza, sisi tuamini hivi na nyinyi maamini hivi, kisha kila mtu afuate atakaye. Kile sio keki ukonde la mtu tu basi, na ule mwingine ataketi afonde yako tu nini basi, natija italeta nini katika jamii? Nana ni uwinga. Wakati umenendea nataka kuzimix uwinga. Lakini nina asila nimeandikiwa leo, naona zimeungana na hii mada, nataka kuzitia. Wallahi lau tusoma jamani, na kila mtu ayua madhahabi yake, mambo mingi haya tunaopigia na mayowe yangalikuwa machache sana. Lakini kuna uwinga. Leo mmoja aliuliza mimi, mambo ni sensitive, nataka muyasikize vizuri. Kuna swala limekuwa hapa kwamba maarufu leo kuambiwa Mashia, nisamehe neno maneno haya leo nakuwa kwenye somo, Mashia kuingilia wake zao kwa ndoa. Hayo maneno tangazo sana, na kwamba yuone na nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shiku. Sasa cho kwanza mimi sijibu leo. Sijibu ni kweli ama ni uongo. Ningependa tu watu waache mizozo, warudi kwenye vitabu, wayue anenao hufaa ni nani na nani na nani na nani, kisha tanyamaa yeye. Bas. Lau tulikuwa tusome kabla kuyarusha jiwe kwenye nyumba ya ungelifunga mdomo wenyewe ukaja. Siko kuambia watu hufamu, ya hufamu ni vizuri sana. Wala si masala ya kupigiwa debe haya, wala ya kuwetwa kwenye majukwaa sampuli hii. Lakini ningemuomba mtu aende akasome kitabu cha Imam Suyuti, Ad-Durrul Manthuri, amsikie Imam Shafi unena ile kuhusu maneno haya. Kisha ende akasome kitabu hiko hiko, amsikie Imam Malik unena ile kuhusu mambo haya. Kisha ende akasome hadithi, amsikia Abdullah bin Umar asemaje, amsikia khalifa wa pili Umar bin al-Khattab asemaje, kisha tukani sisi. Bas. Lakini hatusomi. Na tutataka kuyapeka mambo nini? Mizozo. Kwa ila leo utanambiaje siku alipokuja khalifa wa pili kwa mtume akamwambia ya Rasulullah halaktu, nimeangamia. Mtume akashtuka, ya Umar, umeangamia ye, umefanya nini? Akamwambia nimekizungua kipando changu. Ni hadithi kwenye kitabu sije, kitabu za kisuni. Umar bin al-Khattab aje kwa mtume amwambia halaktu, nimeangamia. Amwambia umeangamia, umefanya nini? Amwambia hawaltu rahmi, nimezungua kipando changu. Hala anambia ni lugha hii kimajazi humaanisha nini? Sasa sitaki kuongea kile tunamwambia ni maneno haya ni yapo ya kujibiza. Tufunge hiyo chapter. Na iwateni. Sasa umeona maneno namna hii kwa sababu hatusomi vitabu, tutakuja kuyafufua mambo ambayo hayatakikani kufanywa nini? Kufufuliwa wala hayatusaidii kitu. Yale kiwaambia mimi yuzi, mti miraa ule aliozuliwa Adam ama ni nini? Utusaidia nini sisi? Kwani watu hufanya mambo haya ambayo yawe ni halali ni haramu hata kabla hakujulikana kuna ushia ndani ya mimi. Sio jamani? Na hivyo ule atakao kufanya, ufanya akiwa ataka dini, hataki dini, na ule ambao nafsi yake, ule amwendea Imamu Ridha alayhi salam. Sikilizani maimamu wasemaje. Amwendea Imamu Ridha alayhi salam, amwambia yafa waingilia wanawake kwa nyuma. Imamu Ridha amwambia la basi. Amwambia wa antum taf'aluna dhalika
نيوفانيا مبايا نيني أهل البيت يوفانيا مبايا أمن بيا مع الله نحن لا نفعل ذلك سيد فعل الله وين أولينا من نوع من إمام الله هيتي سيكي تنو جمع فعل نبينا دام حتى كما نحلال واني ما كوتي كولا نحلال نحرام نجيبون ناني الله أفكام بويا ما كوتي تنسمه خماس النجيس يا من طهارة ناني ايفاكاو خماس يا كده كسالي فايبو سيكيلا لنينو الو حلالي هفانيو نيني هفانيو ما نتشواني انا فوقوني كتابوني لنا ومونغو زيهي ني دليلي ايكو دليلي يتنين نيني حرام حكونا دليلي يتنين نيني حلال لكن هوا بيواتو كفانيني kwa sababu haya ni mambo yako kinyume na tabia na maumbile ya mwanadamu lakini je ni halali au ni haramu ni mjadala mrefu wa kifikihi aya za Qur'ani haziko wazi wanazuoni wapambana ningefurahi niwanukulie mjadala wa Imam Shafi katika Durul Manthur kuna bwana hajamwambia Imam Shafi ni haram Imam Shafi amwambia ni pa dalili amwambia nisaukum harthun lakum wake zenu ni mashamba yenu amwambia iko wapi dalili hapo amwambia shamba mpale pameapo sizani mjadala amwambia Imam Shafi shamba mpale pameapo Imam Shafi amwambia kwa mujibu wa maneno hayo na mimi na maswali nitakukuuliza balla haya akidim ananuku maneno ya Imam Shafi amwambia waonaje lau mtu atajisaidia kwa mkono wa mkewe ni halali ni haram ni halal amwambia Imam Shafi afihi harfu uzahabu fazal amwambia vipi la mtu atajisaidia baina al-fakhidain at-tafkhid baina mapaja mawili Imam Shafi ndo ana maneno haya ule amwambia halal amwambia afihi harfu umeapo amwambia haime amwambia fa kaifa idha kana baina al-ibt katika kapwa amwambia halalun am haram amwambia halal amwambia afihi harfun humea hapo amwambia hapime amwambia fa kaifa anta mbona basi wao watu wa dalili soko na misingi Allah amwambia na aya nyingine sidhani wanazuoni wanakujadiliana huyu ni imamu wenu Imam Shafi si mimi Imam Shafi amwambia eto dalili nyingine amwambia atadharuna unene ile aya ya kaumu Luti watadharuna ma khalaqa lakum yani maana yake sema mwaidia jana wa kiume na mwata aliowaumbia Mungu kwa wake zenu aya sema hivi Imam Shafi amwambia wewe watu wa dalili yangu si yako unaombea ambaye yeye uhalalisha iharamishi amwambia kivipi amwambia maana yake wewe nyinyi mwenda kwa jana wa kiume kutafuta kitu Mungu awambia kiko kwa wake zenu nini mjadala kilimu kiendelea amenukuu mkitaka tawaitea kitabu kesho mkione pengine msimeno mtadi ameongeza kwenye Durul Manthur ya Imamu Suyuti hakadha ulama hawa ndio ulama wanaozungumza sikuropoka tu kwenye maspika amwambia فكيف تستدل بأدلة واهية mbona watu kwa dalili ambazo zieleweki wewe sasa mambo yanautata lakini ndugu zangu ni katika kuna watu wamejipa leseni kutubandika sisi kila kitu waendelee sawa watu wanakuwa fanya kuambia tuna Qur'an yetu ujidia wake zetu wale yabu na maneno mengine huwa ya kutukanana ala kulli hal hivyo hivyo kuhusu masala ya muta na nini kwamba ni kuzini kiungwana la siku zini kwa tuje tu katika mjadala kwamba ni kitu chafaa ama hakifai sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad kuna mwanachuoni mmoja aitwa Daktur sikizani sikizani simu nimeizima
sababu ya kucha hayo yanatokea, lakini ninayo hapa kama kwa nijeiko wazi simu nijawashia mkaziona Dr. Muhammad Al-Irifi, yani kwa kuonesha mwastad katika page yake ya Twitter aulizwa kwamba Muhammad Al-Irifi huja sana kwa kama kuna watu kufuata channel ya Iqra ile ya Arabuni, ana kipindi anasema kun ma'ah Sunnie, Sunni si amani. Aulizwa, je, nikah zawadi munakaha yajuzu au la yajuzu? Tawaeleza kisha alivyoifasiri zawadi munakaha. Ajibu. Anena zawadi munakaha. Hiyo ndoa ya munakaha, tutakuja kuifasiri tena. Kwa mtoto wa kike amezofika miaka 14 au zaidi, au kwa mwanamke aliyowapa, au kwa mwanamke mjane, yani asokuwa na nani na mume, asema ni jawaz sahihi aiele wa huwa, na hiyo zawadi munakaha ni mwanamke kufunga ndoa na wapiganaji walioko Syria wanaopigana jihadi kwa ma saa tena asirefushe, yani anakwenye fatwa yake asirefushe ili awape nafasi na wapiganaji wengine wapate kufaulu katika lile, na akifanya hayo atakuwa yeye uko katika jihad, na hiyo ni katika tariqun ila aljanna. Aita zawajul munaka. Sasa zawajul munaka hadithi yo yo yo. Suala ni hili. Sisi twasema zawajul muta'a ilikuweko na ikaliko. Masuni wanasema zawajul muta'a ilikuweko kisha ikafanywa nini? Ikaondoshwa. Sasa hapa ni hatari kwa anaenena ilikuweko ikaondoshwa, na anaenena ilikuweko haikuondoshwa kuinena ni zina. Kwa watu wajua maana ukisema ni zina maana yake nini? Ni kuna kipindi Uislamu ilihalalisha nini? Sababu watu waislamu watakubali ili kisha ikaondoshwa, sio? Na wao wanena la, haijaondoshwa bado, yaendelea. Kwa wote wawili sitamko zuri kuiamkua ndoa hili ni nini? Ni zina. Kwa hivyo ikiwa leo twazili kiungwana na baadhi ya maswahaba kipindi fulani bali zini kiungwana, sahihi maneno yao? Kwa hivyo ndo yale nakwambia, tupeane mipaka katika kunini. Tupingane. Hilo mnaloliamini nini mimi siliamini. Na mimi naambia na hilo unaloliamini wewe ustadhi sisi hatuliamini. Lakini haina haja mimi kuambie wewe mapepo, wewe motoni, wewe unaambia motoni, unaambia mimi mwizi, kuambia wewe mwizi, unaambia wewe mzinifu, na mimi kuambia wewe mzinifu, haitakuwa ichangia kitu chochote. Namaliza darasa yangu, kuna suala mbadilio limekuja katika nyanja nyingine sasa. Hili ndo nataka kulisoma. Hili kwa wale wapenda ukuwa wake wawili na na watatu. Huyo auliza, naomba ufafanuzi, kwa nini wanawake haswa wetu, yani wajamii yetu, wakataa kata kata kuongezewa mke wa pili ilhali kuna aya katika Qur'ani inayo nini? Inayoruhusu. Na baadhi ya jamii nyingine wake wenza waishi pamoja bila shida. Je, ni mambo ya kibinadamu haya ama ni mila na desturi ama ni vipi? Kwanza Qur'ani imenena, imetoa ruhusa watu waoe wake zaidi ya mmoja, sio? Lakini imetoa ruhusa kwa sharti. Asli katika Uislamu ni kuoa mke mmoja. Asli. Na maumbile yanakadiri. Lau si zile sababu ambazo nitakuja kuzieleza,
zilomfanya Uislamu utoe ruhusa ya wapili watatu. Lau kulikuwa hakuna zile, Uislamu ungekataza kuoa mke huyo. Rudia hapa. Asli ni kila mwanamume mmoja awe na mke mmoja. Na hii ndio yenda sambamba na maumbile. Lakini kuna dhurufu istithnaia. Dhurufu za kujitokeza, si kwa watu wote. Hizi zimeifanya dini ya Kiislamu itoe ruhusa ya wapili na watatu kwa dharura na kwa sharti. Moja nimezungumza katika kaseti yangu ya ndoa, mtaweza kurudia matatizo yaliyoko, kwamba wanawake ni wengi, wanaume nikatiti, kwa sababu nilizozungumza zita nini tatu. Pili nikazungumza kila mwanamke ni mke, lakini kila mwanamume si mume. Pia hiyo kutupunguza tena sana, manake population mando ikiwa mathalan ya ulimwengu mzima, natoa kama mfano, watu ni milioni 10, waweza kupata wanawake ni milioni 6, wanaume mfano ni milioni 4. Hilo ni tatizo la kwanza. Tatizo la pili, na hawa milioni 6 wanawake wote mbake, lakini hawa milioni 4 za kwa milioni 2 tu ndio waume. Si kila mwanamume ni mume. Wengine watu nifahamu makosa, si uume wa hoko. Si uume wa hoko. Maana mke kuwa mke wa kuolewa yeye kubalizi tu, au kwa lugha za kwetu kuvunda ungo. Akishakuvunda ungo, ungoja mwenye kumtaka. Sio? Lakini mwanamume ukishakuvunda ungo utaoa? Hatungekuwa na barabara hoteli hapa. Wakwambia bado stazi hakuna kazi. Sio? Kwa hivyo hujawa mume. Haitoshi kuwa wewe mwanamume ushakuwa nani? Mume. Yataka mwanamume plus nini? Kazi, uwezo, na nyumba, nini ndio uweze kuwa nani? Kuwa mume. Lakini mwanamke kuwa mke ni mwanamke plus nini? Ni mke. Situmeelewana vizuri sana. Hii ndio maana naonena mimi kila mwanamke ni mke, lakini sio kila mwanamume ni mume. Sasa hiyo hutupunguza tena nini? Hisabu. Haya, sasa ikiwa katika milioni 4 tumebaki milioni 2, na kule kuna milioni ngapi? Uislamu ulikuwa uko kwenye option 2. Ima unene 2 wawe 2, 4 waketi tahajudi na itikafu ila yaumil kiyama. Yani ima Uislamu ulinde haki za wanawake milioni 2 wasitiliwe badali, au ulinde haki za wanawake milioni 4 wasikose kuolewa. Ipi ni bora? Utaikuta kuoa mke wa pili si haki ya mwanamume, ni haki ya nani? Na wanawake wataka wafanye maandamano kuitetea haki hii. Sababu kweli nikitaka tu kushukua zikosi. Kwamba yeye mbona uyaongeza wa pili? Kwa sababu kila ambaye anaongeza wa pili huumiza kule. Kuna wengine ukifizia hana mume kule. Lakini sasa kuna na nini? Na mume ni utungu jamani. Mume ni utungu, hususa kukiwa kwa mahaba ya kihakika. Kama hakuna mahaba, wafanyalo utaona muulizi yua tu pale wewe utimiza chungu tu pale nyumbani. Lakini mwanamke akupendao lazima asikie. Na wewe kama wataka kujua kwa nini alivili, jaribu tu kunena lau wewe ulikuwepo pahala pale. Yange kufurahisha yale? Na mfano leo ilikuwa mwanamke ameruhusiwa yeye aolewe na waume wawili, uangalie uvumbi sasa. Na wewe bado unaambiwa hiyo si siku yako, ndo zako. Utahisi nini ndani ya sasa? Sio? Ni utungu sio kweli. Yo mtu kupokonya chako cha kawaida ambao waweza kukipata tu. Sio? Kama wao wametoka meilenga ardhi mahala kisikilia Nairobi, kuna jamaa mzee kumkata kwa yuko. Kana afana alike yoi. Na ukasikia pangine mwezi hulali uzuri. Yee, mwanamke shekhe, hakuna matezo shekhe, ni ruhu yako pale. Kwa hivyo na yeye wewe ruhu yake ni utungu. Lakini sasa vipi atakontroliwa ule mwanamke? Yaani wanawake wetu wawe na dini,
wajue kutafautisha baina ya vivu na kulinda hukumu za kisharia, na sisi wanaume tuwe waadilifu, kwa sababu mara nyingi wao hukasirika sababu wewe walikuwa uketizie na yeye, asubuhi ukipeka wewe mtana utoa yeye, usiku ukipeka chai yeye utoa nini? Muongo. Na wewe umeambia mkwenda yeye, mmepiga jopo huko mmepata 100 tu bwana. Wa hewala. Hakuna neno mume wangu na mimi na yeye atoa zake mkufanya viazi na nini atie. Mara kisikia siku ya pili wewe umenyaka. Sasa wewe umetoka wapi senti hizo? Sasa pale yeye huja akafanya nini? Aka change mind. Na hapo ndo akaamua sasa, na huko hakutoki peni sasa. Na wewe utaeta. Ima atakufilisi ama kushika adabu yako. Yaani ima ukioa oa kisawa sawa ama huyawezi watie wenyewe wale. Sawa, alhamdulillah rabbil alamin.